4 5 6 7 8 9 sijata ja 10 yes we are serving the living God we are serving the living God we are serving the living God hallelujah Jesus Christ We are serving the living God. Hallelujah, Jesus Christ. Oh, we are praising the living God. We are praising the living God. We are praising the living God. Hallelujah, Jesus Christ. Oh, we are praising the living God. We are praising the living God. We are praising the living God. Hallelujah, Jesus Christ. Oh, we are driving with the living God. Oh, we are driving with the living God. We are driving with the living God. Hallelujah, Jesus Christ. Oh, we are driving with the living God. We are driving with the living God. We are driving with the living God. Hallelujah, Jesus Christ. Oh, we are sailing with the living God. Oh, we are sailing with the living God. We are sailing with the living God. Hallelujah, Jesus Christ. Oh, we are dressing with the living God. Oh, we are praising with the living God. We are praising with the living God. Hallelujah, Jesus Christ. Oh, we are praising with the living God. Oh, we are praising with the living God. We are praising with the living God. Hallelujah, Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumeshukuru sana kwa sababu ya ndugu yetu. Asante. Wonderful. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Thank you very much. Yes. And sitaongea nitaacha utukaribishe because I'm just happy. I don't know why. Yes. I'm very happy. I see so many success before us. I don't know why. Thank you. Amen. Nitasema tu Mungu ni mwema. Amen. Amen. These are the only surprise I have for you. Thank you. As you can see, these people are your surprise of today. Amen. Ni surprise zako leo, si ndio? Amen. Surprise, surprise, surprise comes. Amen. Yes, karibuni sana. Studio ya Sini Ref. Okay. I'm the host. Yes. Mimi ni kama ndiye mtasema mwenye hapa. Yes. Kama mtu ambaye akumwone wa hii kamera. Mister, wajana tu na yeye. Doro, bono unashida ukisubua? Milango ni yani unashida ukikonga konga swali? Si unipe tu time man. Si unipe time, tafadhali. Bodyguard, wachana na yeye. Hata mfungue hiyo. Saa hii hatuna ubaya na yeye. Tangu ile masaa upate ile pesa na ukatukapi. Doro, hebu ingia tuongee. Mimi sitaki graji na wewe. Nimekuambia mimi nataka tutafute amani man. Si wewe ulinisaidia nikapata champe wangu. Saa hii ni mimi nikusaidie uweze kupata pesa zako. Wacha kushida ukisubua bana. Utafanya nifukuzwe hii plot. Na we had an agreement. Kwa nini hutaki kukua patient? Vile nimekaa hapa hiyo masaa nimefikiria mambo mingi sana yenyewe. Unajua mimi sioni haja usido ukinileta juu haunipei hata time. Eh? Wale wamama sasa nasema sikupea time. Sasa wale wanawake nimejaribu kuwataka. Ngoja. Lakini wanasema wao. Ngoja. Ulikuwa mnasema niko na fujo. Tukitoka hapa tukiendea champi pale nienda kuonyesha. Tulikuwa tumeongea. Dora hebu ingia pale. Ngoja. Bodyguard. Rudisha mlango kidogo. Sawa. Sawa.
Si unazidi ukicomplain sikupei time, sikupei time. Do, sasa time ni ya nini? Ngoja kwanza, mko mnasema niko na fujo. Ehe. Na David mimi nilikwambia sina ubaya na wewe. Hata mimi sina ubaya na wewe by the way. Hebu nipe time. Tukitoka hapa nilikwambia sina ubaya na wewe. Lakini wewe ndio utaweza fanya nikuwe na ubaya na wewe. Wakati tulifika pale tukaagree vizuri. Nikawaonyesha pale mtu wenu wako. Kutoka hapo tukaagree 24 hours nikapoongezea 6 good hours na ukaagree. Unipe pesa ama unionyeshe wale wenye kuniletea mtoto akakula pesa. Ni kweli? Sikatai. Ngoja. Nataka tuongee tu vizuri. True, true. Tuliagree kitu kama hiyo. Yes. Hadi saa hii. Na unasema tu mimi niko na makelele huko nyuma tena shinda nikigonga gonga huko. Sasa nikuulizaje? Naweza kuaje patience? Sasa hii nataka pesa ambao sijui kama tumeniita tukue tuongelelee unipe pesa zangu. Niko na bado ule ofisa mlianza na yeye mambo ya kunikimbiza kimbiza pia na yeye pia kwanza namhitaji sana. Tafadhali. Namhitaji bwana. Namhitaji ule ofisa mlianza na yeye kesi kunishika na yeye. Wewe Tom. Namhitaji. Mhm. Tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Okay, Mr. Doro, acha nikuambie kitu moja. Mimi nimejaribu na sirali, by the way. Sasa hata ukiangalia ni masaa ya saa 6, sijatoka hata studio. Mimi saa hii kichwa nasikia itavuruka. Because we had a deal. Kwa sababu mimi najaribu kufikia. Nani amefail mwingine sasa? Ninajaribu kufikia wale wanawake. Nani amefail mwingine sasa hii? I know I have failed you. Na mbona tena una shift blame kwangu? Mimi nilitimiza, ukaongea kwa mdomo yako nikuonyesha mambo yote utatengeneza. Baby nikafanya heshima na nikakwambia this time round ukifanya ile ujinga ulifanya huko kuniletea bag kama ina pesa. Nitakubali lakini mtanitafu. Na nilikuwa mtanitafuta hata huyo mmepeleka hapo hosi. Ati huyo ni kukaa tu na kapo anasumbua daktari bure. Lakini wacha akae kwa hizo vitanda zao. Huyo ni mimi tu final sikufichi. Na I swear nilikwambia vizuri baby. Ule jamaa mimi sina ubana yeye. Hata wewe sina ubana yeye. Lakini wewe ndio utanisaidia kupata 1 million. Jue ndio najua na wenye mtoto. Na wewe ndio unajua wenye waliniletea mtoto. Vilionekana ni kama ichunguze hiyo story yote kati na utaki kunionyesha nyoa. Wewe si atasikatai. Ngoja. Sasa hii mzunguko yote unahusika pale wewe nguria. Noma yako yote ni ya 1 million. Na mimi wacha nikuambie kitu moja tu. Tuongee tu na yeye tu vizuri kwa naume. True. Nikuambie tu I'm not that good. Wacha tu nikuambie. Unajua tujua ni unaona tu tukisumbuana hapa. I'm more than dangerous. Unacheka? Wewe unajua ni vile napenda kukusikiza ukiongea kwa sababu najua the moment nakusikiza the moment solution itapatikana. Wacha nikuite kijana. David. Mimi na si kujitoa manini, I'm more than dangerous. I know. I have seen. How do you know? Unajua kitu? Ni kama saa hii unataka kujua. Okay. Goja. Okay. Sitaki nikufanyie kitu yoyote kuhusu hii kesi ya 1 million. Juu ule kijana anateseka juu yako. You know that? Yes. Na hata mimi nimefika pale nikaona huyu anateseka bure. Sikufichi. Hii kitu ukicheza David na staki ifike hapo itabadilikana. Itakuwa ni yeye anakuja kukuangalia pale utakuwa umelala hosi. Mimi sitakuficha ile nilikuwa nimemficha timu. Hautatafutwa utakuja kuona. Vile mnaenda kumuona. So, niye kufanya vizuri niambie pesa uko nazo ama hauna pesa umenitafutia wenye kubeba pesa na mtoto wako wao. Sijui kati ya pesa na kunionyesha wale watu umepanga aje. Juu mimi it's either unipe pesa ama unionyesha wale watu fanya kukula pesa na mtoto wako wao. Ukinionyesha hawa mimi ndio hata sitaji kitu kingine kutoka kwako my friend. Ule hata atarudi nomo haraka iwezekanavyo. Ile kitu sana nataka kusaidia na wewe ni hivyo. Na hiyo ndio ilikuwa deal. Sasa ikigeuka ni wewe sasa itakuwa utaunanigeuka mara ya ngapi? Ya pili.
Usiwacha kuuliza pili jiwe mara ya kwanza si unajua uniletea pack bila kitu. Ni kweli ama ni uongo? Ukadhani mimi ni mtoto. Now, the more unaendelea kunifanyia ujinga David ndio sababu naona nikiona. Ninakupatia muda lakini naona ni kama unaona mimi ni mtoto. Ndio sababu nasikia nikikwambia unijui na sitaki kukutishia but imebidi nikujulishe. I'm more than dangerous. Sasa nataka unisaidie na simu yangu. Okay, nimekusikiza. Ngoja, utanisikiza. Nataka unipatie simu yangu. Sai. Ama unipee yako. Nipigie tu. Juu pia yeye ile pesa alipokea. Hakuna vile ilimsaidia hata kidogo. Anijasho yangu. True. Hakuna hata kidogo juu. Baada ya kula ile pesa kukuja pale ndio nimpatie pale mlinishikia tukiwa na yeye alikuwa amekujia milioni ngapi? Tatu. Ajue vile maneno itaisha kusema kweli na anifiche. Nani? Kumbe sijui kama ni yeye ama ni wewe ndio sababu sitawahi kutrust hata kidogo hata saizi kutrust David. Sijui ni wewe ama ni yeye ama mlikuwa umeshikana eh? Nikuje akikujia balance tukatokelezewa na ofisa mwingine alitoka wapi kama wewe hauko unajua na yako unajua. Is he an angel? Yeye ni malaika. Yeye ni malaika. Wakati ulinishika na huyo ofisa mwingine nikaweka kwa gari ndio tuelekea Nyandarua tulifika. Tulifika ya Nyandarua? Hapana. Ni nini iliendelea? Kwa hivyo kuna vile mnajua. And that is why wakati mlikuwa mnasoma zile mabarua hapa mnasema sijui ati kuna barua imeandikwa sijui nini. Nikamwambia vizuri, nikakwambia vizuri. Hiyo huyo ofisa mwingine nikamwambia sikiza vizuri. Huyo ukisikiza mwenye kuandika hiyo ni kama anajifunza kwa sababu ni kama anajifunza ugaidi akiwa bado kwa kazi. Ya kuhudumia raia. Ndio ile balance ingine ito? Itoke. Itoke. So, nyinyi wote mnanikoroga. Na si ati mnanikoroga, mmenikoroga 1 million imepotea juu yako. Ni kweli? Ule Tom goja 3 million kwa mikononi mwake, si ndio? Sijui amekugoja kidogo. I wish unaweza nipea time niongee. Goja kidogo. Sasa hii siwezi patia time juu. Sasa hata sioni haja ya kushinda mkinia chini achilie mbele. Sioni haja. Juu inakaa ni kama mnataka kunizungusha hizi mniachilie. Sijui mnaona pesa ile ni kama mmegawana juu hata huyu mwingine huyu mnaita Fred. Huyu mnaita Fred. Ule msichana alikuwa amekuja kuniangalia, ule msichana mdogo. Unaona? Alikuwa ametumwa mwenye alikuwa anasikia anakuja kuulizia ndoro hapo. Aliniuliza vizuri. Akaniambia vizuri alikuwa ametumwa na huyu huyu mnaita Fred. Msichana huyo mweupe mdogo alikuja kuniangalia hapo. Unaona? Akatumwa na bwana hakuniambia. Alini whisper. Akaniuliza vizuri. Okay. How much you have? Huyu mwenye alikataa kurekodiwa akasema ni sister yako. Yeah, eh, si sister yako. Si sister yangu mimi. But mimi ilibidi tu nikubali akuje ndio nisikie vile anasema. Mimi nikamwambia, enda mwambie. Pesa yenye alikuwa anatarajia 3 million nipe ule balance kwa mambo ishe. Wakati nilipelekea ripoti nikasema mimi niko na 2.5. Unanielewa? Akutuma wewe msichana tena. Alituma mama yule kijana alikuwa naye huko kwa sehemu mwenye mlitoa. Naona? Mwenye alikuwa amekuja na ulevi na alikuwa na makalala mengi. Sijui alimtaibu hapa nje. Akamuuliza naenda wapi akamwambia naenda kuangalia nini? Akamwambia hebu enda uulize mtu ukienda kuona huyo uulize uitane ndolo huko. Kwa hiyo kijana yako mwambie kuitia ndolo. Huyo mkabwa wako naye huko. Umwambie Fred amesema hiyo pesa iko sawa. Iko sawa.
iko sawa. Mhm. Unaona? Sasa anaitisha pesa huyu msichana. Acha. Sasa ndio mimi niachiliwe. Ndio ile saa ile video nilikuwa na kurekodia. Mhm. Wakati ule alikuja akanifungulia yeta nikamkabidhi 2.5. Nana, otherwise kitu alinipea kwa hiyo pesa. Na ni mimi ninampatia. Alinipatia only 30k. Ya kujisimamia kwa moto wangu na ABC. Nani huyo? Huyo unaita friend. Kwa hiyo pesa nilimpatia. Yenye ulitoka jera. Nilimpatia 2.5. Sasa wacha kuzida ukinidanganya. Sikiza. Mbona unataka kuleta maneno? Naongea kitu ambayo akikuja hapa sibanduki. Kwa hiyo pesa nikamwambia mimi ndio hii pesa nakupatia. Sina eni mambo yako yote imekuwa mbaya. Na alikupea pesa kwa nini? Nikamwambia wacha hii pesa. At least nibaki na 200k. Nani? Najua alikuwa ashaona pesa. Akaniambia leta hiyo pesa ama urudi. Nilikuwa na hii pesa bado ipotelee. Mimi nilimkabidhi akaka kwa mfuko lakini akagawa 30,000. Na bwana huku niambia wakati nilikushika. Acha mimi nakupatia mbeniuliza hiyo ama ni mimi nimeanza kupatia maneno. Okay. Akanipatia 30,000. 30,000. Out of 200. Sasa mimi nilikuwa nampatia 2.5. Mhm. Lakini kamuomba wacha nimchukue 2.3 nibaki na 200 juu sina pesa nyingine. Akapokea zote kwa ile 2.5 alitoa only 30,000 akanipea 30,000. Unaona? After ulitoka jera. Yeah. Juu nilimwambia ni saa wakati alitumana kufungulia jera. Eh? Yeye alikufungulia. Mimi sasa vile walisema hivyo sasa mimi nikuja tu nikaitwa nikaambiwa toka uende. Mimi nikwenda tu. Kwa sababu hiyo simu kuna kurekodia ile video. Unaona? So mlipanga na yake. Ndio sio day ndio sababu to the day. Si ndio mlinishika nilikuwa nimetoka sijui na ule mrembo nilikuwa nimetoka club. Nilikuwa nimetoka club mimi. Nakumbuka. Sasa shida iko hapa. Kutoka hiyo siku simu yake ilizima. Juu ndio hata niende kwa hiyo club kunywa. So hata hiyo video ni rekodia champia alikuwa anajua. Hapo anajua anaenda kufanya nini lakini no. Alikuwa ashapokea. Unaogelea Tom ama Freddy? Fred. No. Sasa palikuwa nimeenda kunywa mimi hata siku nilikuwa nakunywa na juu ya mawazo lakini pale nilikopata na msichana. Yeah. Nikampigia simu ilikuwa mteja. Ikazidi kaniambia maneno mengine hapo. So nikaona nijaribu na simu ya mtu mwingine. Nikasikia bado ni mteja. Juu mimi nilikuwa nataka nimuulize. Sasa juu shapokea pesa. Na mimi niko huku raia sasa. Hali yangu ya usalama iko namna gani? Ama umetimiza kila kitu vile sina shida kuna mtu ananiuliza. Imagine hakuchukua simu na sikumaliza hata that day. Ya mlikuja kunishika. Now, na pesa ulitoa wapi na huko na simu? Ati? Huko na simu sasa. Sio simu nilikuwa namtumia nayo. Sikuwa namtumia na simu. Nilikuwa nitoka niende nikashughulika pale pesa ziko nimpe. So muli after umetoka ndio ulienda mkasa. Wakati alituma ule msichana mdogo alikataa kujua akasema ni dadangu. Na hapo dadangu. Unaona? Si ali huyo msichana alikuja akaniuliza bila ametumwa na yeye. Nikamwambia mimi 2.5 ni sawa. Akaenda. Huyo msichana aidhika alimwambia mlikuwa mnataka kumhoji. Unaona? So wakati wa kuleta ripoti ya tio iko sawa ndio nifunguliwe, alituma mama yule kijana tulikuwa amefungiwa pamoja na ulevi. Nakumbuka. So hiyo ripoti ilikuja wapi? So Freddy. Okay. Sasa vile nilifunguliwa wakati alisikia ni sawa, ilikuwa nasema ni sawa lakini ni kama alikuwa ameniwekea gada. Vile naenda nisipotee lakini vile siwaoni. Unajua sasa ikifika hapo ni kama alikuwa ameniwekea watu ambao siwajui na siwaelewi. So nikaona to be on a safer side, wacha nisifanye anything hapa kukiuka vile tumeongea naye, ndio mimi nikuwe safe. So nilienda na nika make sure nimechukua pesa.
Naona? Mimi kutoka saa hiyo simu yake ilienda mteja. Juu nilikuwa nimechanganyikiwa sikukumbuka kumuuliza saa hiyo kama hali yangu ya usalama niko sawa. Juu niko rai raia. Na uvumi umeenea mimi ni mtu mbaya. Naona? So mimi sikuweza kumshika hata kidogo anieleze hali yangu ya usalama iko namna gani. Ila aniambie kwanza niondokea akamilishe kila kitu. Sasa hata sikumaliza. Sasa naona hata kama yeye sijui pia wewe na huyo Tom na Freddy mnanikoroga 1 million kwa na wewe. 3 million. We okay, sisemi wewe ulipokea 1 million unajua wenye wanaweza nipea ama unipea juu tulia green na wewe. 3 million iko na huyo mwingine Tom. Unaona? 2.5. Ah, shia. 2.5 iko na huyo Freddy. Alafu unaniambia ati ah. Sasa acha niwaambie tu neno yangu ya mwisho. Just a minute. Sasa hakuna haja ya kuniachilia. Unaona? Doro, are you saying the truth? Amo, you are cooking the story. Are you saying the truth? Amo, na cook the story. Acha nikuambie. Unaona mimi? Ukiniangalia vizuri. Ukiniangalia vizuri. Hebu acha kwanza acha kufanya kama na sugar coat. Wakikufuja hapa. Kama wanaweza fika hapa. Utasikia kama kuna neno nitatoa. Ama niongeze, bila nakueleza ndio utawauliza. Na sasa sikiza sasa nikwambie kijana, juu umeshughulika na hii maneno sana. Ulishughulika maneno ya mtoto. Ukakuja mpaka kwangu wakati ulikuwa unafanya mtu wa biashara. Ndio nikuja hapa nikwambie pesa yangu nataka tukasumbuana ndio nikabeba hiyo bodyguard wako. Ni kweli? Yeah. Umeshughulika huyo bodyguard wako mpaka. Hata isinge kuonyesha ni huruma nilikuonea. Nikakuonyesha juu ulijiongea. Ni kweli? Nilitimiza vile tulifanya. Mpaka ngoja, kuna kitu nimefanya hadi saa hii. My friend, wacha nikwambie. Mimi David naona yeye ni kijana mdogo sana na kuonea huruma. Juu ile kitu nitakufanyia, sasa hakuna vita. Na hakuna kidnapping. Lakini these things zita change hivi. Ule ataamuka uende ulale pahali yako wakuje kukuona hapo. Hata sio kijana hata nitamwambia pole na nitamwambia wewe ndio ulifanya. Akuwe kisafa bila na safa sahi. Nitamwambia tu. Nitamueleza kila kitu. So, mimi hata kuna haja kushinda mkifungulia. Fanyeni sasa vile mnataka na mimi. Fanyeni vile mnataka na mimi. Na nyinyi wote anawa promise kama kuna mtu tu alipokea hela yangu hivi. Wewe Noma unabeba kuongea na mimi tukakula deal. Utanionyesha watu wenye kubeba pesa. Waja. Nikuonyeshe ule na nikafanya vile. Ule mwingine akanidanganya, akanisaidia siku sasa. Ule mwingine naye huyu mnaita Fred akapokea akazima simu. Hadi saa hii nahangaika na pesa yangu yote saa hii iko mifukoni ya hawa watu. Wewe nawe unajua 1 million iko na. So siwafichi. Sasa hakuna kidnapping, hakuna vita, hakuna nini. Lakini hizo shughuli mnashinda mkikimbia kimbia hapo hosi, huyo ndio atakuja kuangalia. Huyo hapo na nitampea pole. Na wewe hata huko kwa hii Noma, Noma ulijiingiza wakati nileta watu kwa kumkabeba mtoto na unajua wenye kuniuzia mtoto wakakula pesa. Wewe hata kuna pale uliko nauzika. Na ndio sababu unaona na kanyanga kanyanga break. Nione kama unafikiria vizuri vile unafanya. Lakini juu wewe ndio uliagree vizuri ukasema Dolo, nipee champi, nikuonyesha ya watu, ama nipe pesa. Nikapatia 24 hours na kuongeza 6 good hours, before nionyesha pali huyu mtu wako. Sasa hadi saa hii naendelea na kuzindikana. I'm not in a hurry, my friend. We? Sasa hata msishinde mkiniachilia. Sasa hata mniambie nitoke niende, sitaenda na wasiwasi nitashikwa tu. Lakini, yenyu, iko hivi. Lakini yule kijana, nimekuambia huyo ataamuka. Nimwambie pole. Pole, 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 na nitamwambia pole ya mwanaume. Hata akimtaka kunigharimu huyo pole. Lakini nitamwambia wewe ndio umefanya ifike pali yako. Lakini ikinigharimu kumwambia pole kwa vile amelala hapo na siku mingi na kuteseka. You'll be there. It doesn't matter kama utakujua kwa nyumba. Ukipelekwa hosi. Lakini hiyo hali aliyo saa hii, wewe ndiye next.
na maofisa wengine mmechezea chezea hivi. Muia pesa yako unye. Where? My guys, it seems the story is turning to another. Sasa hata kuna mabifa na nini. Wacha sasa kila mtu acheze kivi yake. Why are you tagging Mr. Frederick in this serious case? You want to say ulimpea pesa? Are you talking the truth? Acha nikwambie Devi. Niendine nao vizi. Nina nao vizi. Na wakati mwingine tafadhali, unajua kuna pani nafikanga sasa inabidi sana nianze kuongea lugha ya nyumbani mimi na sikutaka ni kujam. Juu ja hiyo na kitu mbaya, hizo pesa, hiyo idadi unasikia nikitaja. Si dadi ya pesa ya kuchukua pali tu ili upeane. Wait. My guys. Give me advice. Mbeza zia kwa mwe lakini ni mumi na ngombe. Nisaidia na simu. Mpee simu yake apigie. Huyu anasema anataka kupigia. Kweli utajulikana. Guys. Biaga mzuwai jipea stress. Anaitwa senior Dave. You have to do the thorough investigation. Tadia na simu. Aweze kumpigia simu. So unataka nipigie mpaka Frederick. Ama unamaanisha aje? Sikuelewi mimi. Frederick, uko na confession ya kuonyesha sana evidence. Ulimpea pesa. Ulituma kwa simu ama ulimpea cash? Na ulikuwa umeziweka wapi hizo pesa? Wacha hiyo. Hatukuongea na simu. Alikataa. Alikuwa anatumana but msichana mwenye kutumwa mara ya kwanza. Huyo ni mtu nimewahi ona siku mingi sana. Naweza tu mtafuta na nikwambie ndio huyu. Umuulize alikuwa ametumwa aje. Na nilimjibu aje. Na si ati kwanza akunikaribia. Uko sio kama hizo pesa zilifikia Fred. Na si ati anikaribia useme ati nimemweka maneno ya kujibu. Na ulijuaje kama ni mpango wa Tom na huyo msichana? No problem but sasa mimi nilikuwa sasa na rely na yeye sasa sasa pale mimi naweza saidika. So hapo wezi accuse Frederick. You are not sure of it. I'm sure sini alipokea pesa. Uliona akipokea? Kwani nani alipea? Sini mimi. Si alituma msichana? Msichana alikuwa ametuma kukuja kujua niko na nini. Lakini pesa wakati nilifunguliwa nilifuatwa bila kujua. Nilisikia nyuma yangu nikaambiwa fanya haraka. Nikaenda nikawapea pesa. Na gari ya maduka. Ati? Walikuwa tu plain hivyo. Kwe? Sawa, msaidie na simu aweze kupigia simu yangu ndio hiyo hapo. Simu yangu ndio hiyo hapo. Acha ni si ile. Dioi. Dioi eh? Dioi leta hiyo. Oh. Leta hiyo. Tabii. Sasa, ningeomba kama uko na credit uniweke. Tafadhali. Ni buy credit. Hata uko na kwa simu mimi sina shida. Abona uni. Utapiga na hii. Hapana, niweke nangu ama nikope. Naweza hata kopa ina shida. Acha nikope. Acha nikope. Niweze kufanya hivyo. Sasa nishapigiwa, nipata kidogo ya kupiga. Kuna namba yake? Hmm? Kuna namba.
namba yake? Namba yake nipe. Zero. Kidogo. Kidogo. Ndio nilikuwa nimeiderate. So I'm trying, eh? Ni jaribu hii. Hata imetokea ndio hiyo. Ulikuwa umemsave. Sikuwa nimesave, lakini naona nimeenda kuweka ndio ikatoka. Hiyo imekuja hapa nimeiona. Mekamu. Hello. Lord speaker. Yaje. Hello. Yes, bwana Lulu niambie. Umekuaje? Niko poa. Sasa wewe ni kama uliamua niteseke kabisa hata baada ya kula pesa yangu ama? Pesa yako haijakuliwa. Pesa yako. Okay, sasa okay. Mimi niko nataka aje? Hebu hii kitu kulingana vile imenizungusha. Sijaelewa ni nini mnanipangia ama mnangojea nikule vitu zangu zote alafu mnimalize ama ni kitu gani? Nilikuwa naomba aje. Mimi nilikuwa naona unajifanya mtu mzuri, sijui ni kujifanya ama ni vile ulivyo. Mimi hapa saa hii nimefunguliwa hapo kwa sales site, tuko na senior dev hapa. Nilikuwa naomba kama hauko mbali uweze tu kufika tuongee maneno mawili matatu tafadhali. Lakini kama hautaweza kufika pahali imefikia si kwa mwingine, kwangu mimi, kwa roho yangu, usijali kama hautaweza kuja. But now chenye kitatendeka, mimi wacha nikwambie tu, usinilaumu. Okay, kidogo bwana Lolo, habari ile unanipatia, sijui unanipatia habari gani, kwa sababu ile kuhusu usaidizi, mimi nimefikia mahali kuwa naweza kusaidia. Ni sawa. Nikaweza kuingilia mahali ningeweza kuingilia. Wacha tuache kuongea kwa simu. So, ile kitu nafikiri unajaribu kuniambia, sielewi ni gani unataka. Okay, ni vile uwezi taka kuelewa, lakini usijali, wewe hata wewe ukitaka kubishana bishana, lakini unajua 3 million siwezi kupatia tu hivi, na hakuna kitu nilisaidika. Hata wewe kama mtu unafaa kuona nilipokea pesa, na ni kweli nilikuwa nisaidie mtu, lakini mambo ikaingia katikati vile nikashindwa kumsaidia. Hata wewe listen, ni lazima hata wewe ungefanya kama binadamu uone tu, si jeza kumsaidia, nafaa nimrudishie idadi fulani. So but hiyo sitaki tuongelelee kwa simu. Nataka uweze kufika tu tafadhali, tujadiliane
before mimi nichukue action juu saizi hakuna kitu nimekataa. Hata nikitaka kuwekwa ndani nitakuwa hivyo. Okay, okay. Ah, mimi nimeku promise tumekuwa tunasumbuana, yes. Ni sawa. Na ikafika pale ndio tuka agree kule 3 million ndio mambo yaisha, ndio tu goje 3 million. Si nilikuwa nataka 6 million in total. Okay. Now ile kitu nataka kuja hapa kwa senior tuongee. Nikirudi ndani ama nikiachiliwa, nikiwa nikujua wewe tumeachana na wewe kwa njia hii, sawa? That's the only thing I want. Hiyo tu peke yake. Yeah. Okay, sawa. So just give me like daka tano au ile much more because I'm not too far. Una drive ama umebebwa? I'm driving so maybe. Sawa, nimepatia dakika 10 kwa mengi sana. Tafadhali. Hata sasa 10 ya ni 25 minutes. Sasa unaweza achia mtu gari hapo kama mko na mtu mwingine kwa barabara tu uingie wewe mpeleke parking. Ama pale mtu unaenda, sawa? Sawa. Asante. Amepokea simu. Okay, so ile kitu utafanya sasa. Mimi sina ubaya na mtu. Mm-hmm. Pale nimefika, mm-hmm, saa hii imebidi kwanza ninyenyekee kwenye nyinyi. Unaona? Lakini mkumbuke sijanyenyekea ati ni vile ati niko mtu mzuri, but kuna pale unaonaga kwa nini ifujo iendelee na kuna mtu anaumia pale. Mm-hmm. Ama ni kwa nini niendelee kuongeza watu wa kuumia? Juu mimi sijai count myself as a loser. My life. Okay, mimi nilikuwa na sikiza. Sijai count myself as a loser. My friend mta lose. Na sasa mta lose properties. Properties mtabaki na